Uhali gani ndugu mtazamaji, ni yule Debora Kakimbi tena. Bwana nipo zangu kitaa nimekutana na kakaangu hapa, yupo zake kwenye makazi yake hapa, yupo zake kwenye kazi yake, yani yuko vizuri sana, yuko smart. Bwana nina haja tu moja kuongea na yeye tu, kuna kitu fulani amazing sana nimekiona sana kutoka kwake. Habari yako kakaangu? Ah, salama kabisa. Ujambo? Ah, mimi mzima wa afya kabisa. Inaonekana kwanza una furaha moja wapo. Yaani mimi nina furaha kwa maana ili jambo lilikuwa nalihitaji muda mrefu kabisa. Kweli eh? Asante sana. Kinachokufanya wewe furahi kwanza ni kitu gani? Kuojiwa cha kwanza, kuojiwa na mtandao, yani TV yoyote ile, alafu nionekane mitaani huko sijui. Ni jambo la furaha kwangu sana. Wewe unataka uonekane kwenye TV au unataka kuonekana mtaani? Nataka kuonekana popote pale, nataka kuonekana. Yaani kifupi ulimwenguni pote pale. Ulimwenguni pote. Yeye anataka kuonekana ulimwenguni pote. Yeah. Yaani usiondoke, nisubiri. Kuna kitu tu nataka nimuulize kaka yangu. Eh bwana, hapa kwanza unafanya shughuli gani? Mimi hapa nauza bidhaa vya, yani kwa kifupi tu hii sio duka, ila tumeshazoea kuitumia duka tu. Sasa hapa ni kitu gani? Kwa sababu umesema sio duka, kwani ni nini sasa? Ya hapa walio wengi huwa wanaita zembule nyingine kioske, yani. Na maana gani zembule? Zembule yani ni bidhaa vidogo tu, yani bidhaa vidogo. Lakini mnaambia kwamba eti hapa kuna bidhaa, lakini kuna sehemu pameandikwa kama ni studio hapa. Alafu studio duka. Ina maana gani alafu studio alafu iwe duka? Ya kwa kweli hiyo ni changamoto cha kwanza. Kwa maana tulivyokuwa tumepanga lakini havikutokea, ikabidi tununue mlango wa duka alafu tuje tu tuweke hapo. Ina maana hiyo ni changamoto fulani ambayo ilitokea tu. Unajua bwana, nilikuwa napita zangu kitaa nikakuta hapa pameandikwa studio. Nikatamani sana niimbe lakini ndani yake bwana kumbe kuna vitu vingine tofauti kabisa na studio. Kwa nini mliamua kufanya hicho kitu? Na unajua sisi ni wateja, lakini tunatokezea huko afu tunakuta kuna kitu hapo kimeandika studio. Tunakuja sisi tuna idea zetu za kuimba, tunafanya hivi, tunakuta umefunga, tunasubiri kwanza ufungue, kumbe ndani kuna bidhaa. Kwa nini mliamua hivyo? Kwa nini msifuta hayo maandishi sasa ili watu tuelewe? Asante sana. Unajua wateja wanazidiana akili. Ila kwa mtu ambaye ana akili, yeye hawezi akajali na maandishi, bali atajali na vitu vile alivyo, yani vile anavyokuja kuhitaji, yani kuja kununua yani. Kwa maandishi ya musu. Maandishi ni kama kawaida tu, kama mtu mwingine anaweza kaandika vingine. Hapana, unajua ni kukatisha kidogo. Kwa sababu gani? Ukishaandika kwamba ni studio, jua ni studio kweli. Ukishasema duka muhimu au duka la dawa muhimu, tunajua hapa bwana tunapata duka la, yani hapa ukienda tu kuna dawa fulani hivi, nikiuma mimi nitaenda kuipata pale. Sasa umeandika studio alafu tena ni duka. Nini hapo? Unatuambia nini sisi? Yani sisi kama wasanii kwa mfano, msanii amekuja hapa anajua hapa kuna studio. Alafu akija kuangalia kuna duka, utamtoa vipi sasa aende na amani? Asante sana. Cha kwanza hiyo ni changamoto, na ndio maana nimetangulia mbele cha kwanza, eti hii ni changamoto ambayo ilitutokea kabla ya yote kabisa. Lakini ilibidi tununue mlango, kwa maana mlango ulikuwa kwenye program, lakini ilibidi tununue alafu tuweke. Lakini kwa kupotezea watu hiyo hisia kuzani kama hii ni studio, tunajitahidi kuvutavuta. Tunaona mwenyewe pale tunauza sabuni. Kwa hiyo ndani ni sabuni tu, hakuna kifaa kingine ambacho kinapatikana, labda mafuta nini, ni sabuni tu. Asante sana. Yaani sisi tunanunua sabuni. Sijui kununua ndo Kiswahili kizuri au kuuza ndo sijui kabisa hapo. Ila mimi nanunua sabuni. Nanunua sabuni na nanunua sabuni na kuja kuweka kwenye kibanda. Asante sana. Yaani ndo hivyo. Yaani ndo natoa sasa. Ndo hivyo. Yaani wewe bwana, yeye anakuambia kwamba sabuni ananunua alafu anakuja kuweka. Lakini kinachonishangaza zaidi, ndugu mtazamaji, kaandika studio alafu kuna duka. Hivi unachukulia nini hapo? Alafu najileta kwamba eti unaimba au kaisee, utakutana na changamoto hapa. Hatuimbi. Hakuna studio, bali kuna duka. Haya, neno la mwisho sasa kwa wale ambao sisi tunategemea kwamba ni studio na wakati sio studio. Unatuambia nini? Ya ukweli hapa hakuna studio. Ya nataka isikia hili aende akamwambie mwingine. Najua vitaonekana mitandaoni ulimwenguni. Sisi tunaomba ufute hayo maandishi. Futa hayo maandishi alafu sasa tujue kwamba hapa ni duka au kama jinsi ulivyosema kwamba kuna botiki. Tujue kwamba kuna botiki au sina na mara nyingine wala na isiwe studio. Unaonaje utoe hayo maandishi? Maandishi haina shida. Shida ni kuona au ni kuhitaji kile unachokihitaji. Hilo ndio shida. Shida sio maandishi. Maandishi basi tuandikie bwana, mimi nataka hivi. Ninachokitaka sasa. Nguo ambayo imeandikwa Ronaldo lakini sio ya Ronaldo. Ninachokitaka ni maandishi sio kitu. Nasikia? Ninachokitaka ni hiki hapa. Eh bwana, futa hayo maandishi, alafu tuandikie hapa kuna bidhaa inayopatikana. Kuna mafuta, kuna sabuni kama ulivyoandika hapo, unaona eh? Basi tunaomba sasa toa haya hapa ili siku zingine tukija tuseme kumbe hapa tuna studio haipo, kuna duka au unasemaje?
Ya hilo wazo lako kwanza ni nzuri kwa maana yani walio wengi kuna baadhi ya wengine wanadhani kwamba ni studio kwa umbali lakini. Ndiyo. Lakini akisogea kwa karibu kumbe so studio. Kumbe ni duka hapa. Sasa uone kama ulikuwa umeshampa motisha kwamba eti nenda studio kwenda kuimba alafu kumbe anakuja kukuta ni kitu kingine. Unamwambia nini? Hiyo ni kweli kabisa lakini nitakachowaomba wateja wangu au watu jamani wateja kwa kifupi wateja wangu. Aya maandishi nitayatoa. Alafu hapo nitaandikia duka yani. Ili mpate kunielewa vizuri. Anakuambiaje bwana maandishi atatoa na wala usijali kabisa. Niko zangu kitaa, niko zangu na washikaji tunafanya yetu moja mbili tatu. Yaani tuko zetu hapa tunapiga zetu story usijali. Hii sio studio bali ni duka. Neno la mwisho sasa kwa sisi watazamaji tutegemea nini kutoka kwenye duka lako? Labda kuna kitu ambacho huko mitandao tunakikosa, alafu hapa kwako tutakipata. Niambie. Sante hapa kuna vitu mbalimbali tofauti. Yaani nikiataja inawezekana ni kuna vingine nitasahau. Okay. Lakini kwa chochote kile ambacho utahitaji wewe njoo kwanza kiwepo kisikuwepo tutaelewana tu vizuri haina shida. Asante sana ndugu mtazamaji si mwingine nilikuwa zangu kitana kijana mmoja hivi. Hivi kwanza jina lako na afuta jua sio niambia jina wewe. Mimi kwa majina naitwa Andrew Laporta Kakasugu Oshiko Wenga ndo majina yangu. Anamwambia Andrew Kakasugu sijui Ashiko Wenga huko yeye anajua yeye. Anajua. Yaani yeye haendagi shambani aisee. Kazi yake ni duka tu ijapokuwa imeandikwa studio. Lakini tusijili kwanza na studio. E bwana hapa kuna duka, kuna kila bidhaa ambayo wewe unaipenda. Ukikosa kwenye duka fulani basi njoo kwake ambaye haendagi shambani utaipata. Ulikuwa nami Deborah Kakimbi na kwa sasa bye bye. Hebu tuambie bye. Bye bye bye.